Vamos fazer os pia pia, é de birilo, é. Zito va pia pia, alhamdulillah, rabbil alamin. I'm going to go to the house. Ijukatsangamia na mine mshi. Sha, lazima ni wahenyu bahangu haraka ntijutabisha hata hali. Yungu mtabisho ndo, kwanga sina nafasi rienshi wazima njeju jono uredi ngo. Sha, za jirizino, lazima ubabaihe. Sha, mdu msha hao, unafumwe mbabi.